kwamba ukitaka majicho matatu lazima utoe jicho moja. Mm. Na wewe una jicho moja hapo, moja alipo. Ah. Koni litoe na ile lingine. Tunataka tujue sasa ikoaje? Ndugu mtangazaji. Mm. Nakumbuka kuna okay, sawa, naendelea. Hii hapo ni yako imeandikwaje? Hapa imeandikwa tupange pamoja. Ya, tunaweza tukaongelea hapa pia. Mm. Ya, tupange pamoja. Mm. O, labda masuala ya kuna vitu pia vya uzazi wa mpango nafikiri inahusisha. Hapa nyuma. Umeoa? Hapa naweza nikasema kama nimeoa hivi lakini siko serious. Hivi mtu akwambia ameoa afa yuko serious ndio ikoje? Ni mtu ambaye ana mahusiano lakini bado hana uhakika na safari ya mahusiano yake. Ila anaishi naye. Yes. Wazazi wanajua. Unajua vijana wa siku hizi tuna mfumo mmoja. Yaani mzazi wangu anaweza akakujua vile vile afu tusifikie malengo yetu kwa pamoja. Na wazazi wetu unajua asilimia kubwa wa bongo. Mm. Tuna kawaida moja. Vijana wengi tumewatambulisha wazazi wetu, wanawake wengi sana na bado hatujaoa. Kwa hiyo muda ukifika na mtu uliyepangwa naye basi hiyo itakuwa tabia ya Gongo la Mboto. Huku kwingine tunatambulisha na tunaoa. Kuna sifa nyingi sana Gongo la Mboto ambazo ziko kule. Of course washikaji ndio maskani yao. Nataka nifahamu kitu kimoja ambacho always kipo Gongo la Mboto, mtu akikiona niko gomzi sasa hivi. Ukifika gomzi. Hmm. Kongo mimi pale da shatting ni nyingi mno. Shatting ndo nini? Loti. Yaani harakati harakati. Shatting shani ndo Kiingereza au? Hiyo lugha tu ya kwangu mwenyewe bro. No, okay. Ya, ukifika pale gomzi, yani luti ni nyingi, hazikatiki. Lakini sifa nyingine iliyoko pale kuna pisi mbovu. Hmm? Kuna pisi mbovu. Pisi zipi sasa hizo? Yani kuna wanawake wabovu wao. Sisi wadau. Hmm. Saa huwa kidogo una ukiwa unataka pisi unaizingatia kwamba pisi yangu naitaka yenye vigezo fulani. Hmm. Kwa pale Gongo la Mboto, mimi kama mimi nikisema nichague pisi yangu ya kuishi nayo au ya kutoka nayo. Mm. Napata changamoto sana. Sawa, mpaka sasa hivi nimeshatafuta pisi pale. Da. Lakini sijaipata. Yaani hamna pisi za kueleka. Gongo la Mboto. Ya, Gongo la Mboto hapo. Sio mitaa labda kama Mbezi. Mm. Ya, nisha kama Mbezi. Na chuo pale lakini kwa kile chuo na kwenye hamna. Pale chuo, sasa ukishuka gomzi, yani labda umeshuka pale gomzi standi. Labda sasa uanze kutafuta. Ukifika pale chuo za kuhesabu. Chuoni. Pale chuoni za kuhesabu. Ila zile pisi zilizonyoka. Mm. Kama samaki wa Sangara, mimi mtu wa Mwanza. Ah, okay. Kama samaki wa Sangara hivi. Mm. Alafu mtamu kama Sato. Mm. Pale gomzi hamna. Kipengele pale. Bana. Tena kama ni kipengele. Mm. Da. Nafikiri chini cha A, B, C mpaka Z. Bora bro, huko vipi? Gomzi, mimi niko tofauti kidogo na mwenzangu. Hata sababu ya huyu, sababu yako ni nyingine. Gomzi ni uswahilini. Unajua. Mm. Maisha ya uswahilini huwa yako vile vile kama alivyozungumza bwana Dilani mbunge. Mm. Lakini ni watu wachangamfu. Madarali wengi wa kike na wa kiume wote madarali. Pia watoto wa kike ni wengi. Mm. Na ni wachache lakini wa kike ni wengi sana. Okay. Gongo la Mboto. Mm. Kwa hiyo unaona vigezo. Unajua kila mtu ana jicho lake kwa mwanamke. Mm. Kwa hiyo yaweza kuwa yeye anapenda wanawake fulani. Mm. Lakini mimi naona gomzi wanawake wapo. Wewe unaonekana umeumizwa sana wewe kwenye mapenzi. Kiasi chake kwa sababu sehemu ya maumivu kwenye mapenzi. Mm. Ni sehemu ya maisha. So kuumizwa. Mm. Sio mimi wa kwanza. Mm. Lakini wengi wanaumizwa na hata sasa hivi pengine ninavyoongea mimi na wewe kuna watu wanaumia katika haya ya mapenzi. Mm. Kwa hiyo wewe ni mchekeshaji pamoja bado unaumizwa. Kuchekesha si kwamba ndio nakufanya wewe usiumizwe. Mm. Yaani wewe unaweza ukawa unachekesha, unaliza, unaigiza, unafanya chochote kile.
huwezi kuamini hata Diamond mwenyewe ana ni mtu ambaye anapendwa na watu wengi, lakini ukimuuliza naye kiundani wake naye ameumizwa vile vile. Kwa hiyo unaweza kuwa wewe ni mchekeshaji, unaweza kuwa msanii mkubwa, unaweza kuwa una hela nyingi na bado kaumizwa. Katika uigizaji wako kuna faida gani ambayo ushakuipata mpaka sasa hivi unaikumbuka? Ndio tukiishia hapa yani. Faida ya kwanza ni kuongeza marafiki. Hiyo ndio faida kubwa ambayo nimeipata. Kwa sababu kuna watu tofauti tofauti nimefahamiana nao kupitia hii sanaa. Pia nimeweza kupata nafasi ya kuzunguka mikoa yote Tanzania na wilaya zake kupitia hii sanaa. Hiyo ndio faida ambayo nimeipata. Mikoa yote? Yes. Mikoa yote? Yote Tanzania na wilaya zake. Are you sure? Yes. Kweli? Kabisa. Ah bwana wewe. Mikoa yote? Yote. Yote. Wewe umezaa mwaka gani? 92. Mikoa yote. Yote. Na kilichonipeleka nilikuwa na uza movie. Hii comedy nimefanya, lakini mimi nilikuwa nafanya movie serious. Na baada ya soko la Kariakoo kuwa gumu sana, sisi ndio wale unaosikia door to door. Tukaanza kuwa tunaingia mkono kwa mkono, yani duka kwa duka, mtu kwa mtu. Mkoa huu tukimaliza tunaenda wilaya yake, tukimaliza tena tunapanda basi. Tunaenda mkoa mwingine, tunazunguka yote kote. Tukamaliza ndio narudi tena Dar es Salaam, unaangalia una shilingi ngapi, unaandaa kazi yako. Unashuti tena, unatafuta nani umweke akusaidie, maybe ni wasanii hao maarufu, unamweka pale tena, unarudi tena mkoani. Kule Kilimanjaro kule mpakani kabisa na Kenya kule, kuna na moja ya mwisho kuinaitwaje ile? Kule kuna sempa na kule Talakea, kuna Namanga. Yes. Hizo ni wilaya au ni nini? Zile kule ni mipakani. Ndio jina lake. Mara mwisho kule ni muda kidogo, lakini sasa Tanzania umemaliza ndugu yangu. Ndio, lakini ni muda kidogo kupitia huku himo. Jina gani nimelisahau kidogo. Himo si mtandao wa kijamii au? Hapana. Himo ni njia panda ya kwenda mpakani huko na kuingia Moshi mjini. Mpakani wapi, Mwenge au? Ah, mpaka wa kuingia Kenya. Na Kenya na Tanzania. Mimi si nimesema Kilimanjaro. Si ndio Moshi ni Kilimanjaro. Kwa ndo wilaya inaitwa? Wilaya ipi yani? Ya kule mpakani kabisa. Kule mpakani panaitwa nimepasahau kidogo. Jina lake? Nimepasahau. Sasa simesema Tanzania nzima shangu. Of course. Mimi nimezunguka Tanzania nzima. Yes. Moja sifa ya wana movie wengi, wanasemaga movie hazina pesa. Wengi wao wanasema hivyo. Lakini hatujui sisi ambao tuko huku nje. Mimi nataka nipe experience yako ambao umekaa mpaka uzunguka Tanzania nzima. Wale watu wasongea ni watu wa aina gani? Wangoni. Eh. Unajua mara nyingi sisi tuko tunaenda kufanya biashara. Unajua ni biashara, unajua watu hapa ni wa aina gani? Sasa uwezi kwenda kufika ukaanza kuchunguza maisha ya watu. Unachofika wewe ni kufanya biashara, unarudi kambini kwako, unaangalia ulichoingiza, umemaliza unaondoka. Na mtu mmoja ameniambia msanii ni mtu ambaye anafikiria mara 200 zaidi katika mtu wa kawaida. It means hata ukimwona mtu for first time utaweza kujua huyu ni mtu wa aina gani. Songea vipi pale? Kitu cha kwanza kuwa msanii haimaanishi kwamba ufanye kitu bila research. Kimfano sasa nataka nikafanye kazi na Wangoni. Jambo la kwanza lazima nikafanye research. Nikajua Wangoni ni watu aina gani, chimbuko lao ni lipi, wanapendelea nini. Umeona? Ni rahisi sana kuwajua watu kama hao. Lakini unapokuwa umeenda kibiashara, unaenda kwa ajili ya biashara, ukimaliza biashara unaendelea na shughuli zako. Hivi ni kweli watu wafupi ni wabishi sana? Sina uhakika. Naamini ubishi ni utashi wa mtu. Hata warefu wapo wabishi. Unashaka kufanya kazi na watu wafupi? Yes, mpaka sasa hivi nafanya nao. Nani huyo? Fupi kuliko wote. Kuna kijana anaitwa Lucho. Lakini sio mbishi. Ni kijana mwelewa, ila akiamua kuongea anaongea kweli. Ni rafiki yangu, ni mpambanaji mwenzangu, lakini haimaanishi kwamba ndio mbishi, hapana. Sio mbishi hivyo. Anabishana na mtu kufuatana na point. Okay.